Basi katika hatua hii tunasema kwamba kwa jina la Kristo Bwana wetu mradi uanze. Kama tendaji pamoja na waamini wote wa parokia hii ya Mtakatifu Agustino wa Hippo hapa Makomo Marango. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa kusali pamoja na nyinyi, na kwa namna pekee kutokana na ombi la baba paroko la siku nyingi kufika kwa ajili ya kubariki eneo hili la kwanza mahitaji ya nyumbani ya kijamii. Ninakushukuru baba paroko kwa hiyo imani yako ya kuona kwamba ni vizuri tuanze kwa baraka ya Mungu Mwenyezi, lakini pia kwa ajili ya askofu aweze kufahamu kwamba kuna kitu namna hii kinachoanza hapa, akibariki yeye mwenyewe kwa jina la kanisa. Hii ni nzuri sana, ni una imani kwa kanisa kwamba ni katika baraka tu tunaweza kufanya mambo madogo na hata makubwa kuliko tunavyofikiri sisi. Jambo la pili ni washukuru sana waamini wa parokia ya Mtakatifu Agustino wa Hippo kwa kupokea hilo pendekezo la baba paroko, hilo wazo lake bila shaka pamoja na kamati tendaji la kupenda kwanza huo mradi wa mkate hapa, pamoja na mambo mengine mengi sana ambayo yanaweza kufanyika mahali kama hapa, hasa kwa yeye ambaye kwa vile amekaa pia nje, amesoma Roma na alikuwa Marekani hivi juzi. Nafikiri ameona mambo mengi sana, jinsi watu wa namna hivi, vibanda vya namna hiyo vidogo vidogo, lakini parokiani vinaleta shime ya pekee kabisa. Na kushukuru sana baba paroko kwa wazo hilo. Ninaamini kwamba ni jambo zuri sana kwa parokia na parokia nyingine pia hapa jimbo la Moshi. Ukianza vizuri na ukaustai vizuri, mapadi pia wa jimbo la Moshi wataiga sana vitu namna hii. Ni vitu vizuri sana ambavyo tunapaswa kuvifanya ndugu zangu. Hakuna sababu ya kwenda kununua mikate mbali kabisa, au pia kukaa bila mnakunywa chai tu asubuhi bila mkate. Yaani kule ni mkate kidogo pamoja unaweka hiyo. Sasa yani unakunywa maji tu, unakwenda maji moto. Sawa. Sasa yani ni sawa, mnaweza kula wali wa jana kiporo, sawa, unaweza kula ugali wa jana kiporo, lakini mkate pia ambao ni fresh kweli. Ukiona kama ile mikate inayotoka pale kwenye kile kiwanda cha Papa Bridge pale Kilema ni mizuri. Wakati mwingi sana Padre ni anatuletea pale waskofuni. Ni mizuri, unatamani kula, ingawaje basi wengine haturuhusiwi kula mikate. Unatamani lakini huwezi kula. Kweli ni mizuri mno. Sasa ukikata hapo kipande inaitwa boflo. Kwa kweli boflo uteremsha kwenye chai. Ukienda sasa shuleni au ukienda kwenye kazi inashika tumbo. Kwa Kichaga tunasema inashika tumbo. Sasa mnakunywa tu maji moto mnakwenda. Yaani maji moto atashikaje tumbo sasa kufanya kazi ngumu. Yaani nakushukuru sana baba paroko kwa wazo hili umelianzisha, na sasa naona kabisa ndio unaingia kwenye kazi kabisa, kwenye uhalisia. Ndio maana umesema tubariki na tumepiga jembe. Safi kabisa. Ni kitu muhimu kabisa katika parokia tena kubwa kama hii. Naomba tumpe Mungu sana. Na nyinyi pia kweli kama paroko alivyosema, kama mlivyofanya huko nyumbani ukawa kuzuri kwa kweli. Yaani huko Marango mimi napenda mazingira mazuri. Yaani parokia imekuwa na mazingira mazuri sana. Imezungukwa vizuri. Ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala, ni nyumba ya parokia ya Wakristo wenye imani kwa Mungu. Wanataka uje kusali mahali pazuri, panapowaalika kwenye nyumba ya Bwana. Na washukuru sana.
Na mimi pia nimeshaiga hapo mambo mengi tu kwa kweli. Katibu wa askofu unaona, yani hakuna sababu ya kuhangaika na mataa mengi sana kule nyumbani, uzio unaozunguka nyumba ya askofu. Yani hizo taa zinapoka mpaka asubuhi, kiuchumi zinatukosti sana. Sasa unamwona mwenzako katibu, nafikiri unanisikia na usiondoka hapa kabla uchukue picha ya hiyo minara ya sola. Yani unachukua tu, ni simple from nature, tunachukua tu ule umeme wa mchana, ule mwanga wa mchana, na asubuhi unaangaza. Kwa hiyo na sisi tunajifunza, yani kweli tunajifunza mambo mengi sana mbalimbali, lakini hayo imeniguza kweli. Sasa hapa pia ni mahali pa kujifunza kama mkifanya vizuri. Na shukuru nyinyi mwanza kuchangia mradi huu. Hii habari ya kusema kwamba tutasaidia na wafadhili, hapana. Tuanze nyumbani. Sisi wenyewe tuanze kwanza. Kama mnavyoanza mambo mengi tu, ninaamini kwamba hayo mazingira huko nyumbani yanavyopendeza huko parokiani, haikuanzia Ulaya, kuanzia Amerikani. Kwa hiyo yaanzia huku. Na huu mradi baba paroko naomba waendelee, ni wao waanze kuushika. Umetoka Amerikani, umekuwa wazi, umeniambia umepata msaada kidogo. Hako kama msaada ni kadogo kabisa. Hata kasipokuja tena najua kwamba tutaendelea tu. Tutaendelea maana mkisikia msaada kutoka nje, umetoka Ujerumani, umetoka Italy, umetoka Amerikani, mnafurahi sana. Hata isipokuja tunashukuru, lakini watuletee fedha na tuongezee na za kwetu. Lakini hata isipokuja, msaada wenye maana kabisa na wenye tija ni ule wa nyumbani. Mambo yetu tufanye wenyewe kidogo kidogo tu. Mwenyezi Mungu anabariki, anaweka neema zake, anafanya miujiza na mambo yanakwenda. Na ndio ambapo ningependa yaendelee hapa, yanze hapa. Kumbe tunashukuru sana baba paroko kwa hilo, na msaidizi wako kama tendaji. Ni jambo zuri mno hata la kuiga. Hebu fanyeni basi mradi uwe vizuri. Mimi kwa uelewa wangu napotembea parokia zangu hapa jimboni, hakuna mahali popote kuna kiwanda cha namna hii nimeshakiona. Kiko pale Papa Bridge, lakini ile ni shule ya VTC wanafanya kule. Lakini kama parukia muweze kununua mikate kwa ajili ya maparukia, waje wakachukua hapa maparukia mengine, na hata kama mkipata kipato ni sawa, lakini kuanzia kweli watu wapate mikate na mweke bei ndogo, msiweke tena bei la juu kule. Kama mnauzia wazungu, kama mkate ni 2,000, uzeni kwa 1,000 ili waweze kuchukua mkate, waache kunywa hayo maji moto wanakunywa asubuhi wanaenda kazini. Wale wanywe hiyo chai pamoja na mkate kipande kidogo. Alafu mnaika na siagi, baadaye ataleta na mambo mengine amejifunza huko Italy, namna ya kukata cheese. Unaweka pale kwenye mkate. Cheese inaweza kutengenezewa cheese kwa Kiswahili nini? Bijimi jibini. Namna ya kutengeneza jibini, unakata kipande, unaweka juu ya mkate, unachanganya viwili na ile jibini iko ndani. Hapo sasa kwa kweli unakuwa unajifunza pia kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Na watakieni kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu. Mambo ya namna hii ni mazuri, mambo ya namna hii pia ni ya kuiga, maana yanatuinua. Sio kwamba tunateremka bali tunainuka zaidi. Tumwombe Bwana Yesu abariki mradi huu na uweze kwenda mbele na uweze kuanza mapema kama tunavyotamani. Tumsifu Yesu Kristo. Baba yetu lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria msaada wa daima, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, Mtakatifu Francisco wa Azizi, malaika na watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ishuke mahali hapa, na wale wote watakaokuwa wanafanya kazi hii ya kutengeneza kiwanda kidogo cha mikate kwa ajili ya mahitaji muhimu ya jamii waweze kupata nguvu, waweze kuwa katika hali ya usalama daima, kuanzia tangu mwanzo wakati mpaka mwisho wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Pendeni sasa kanisani kwa ibada ya misa takatifu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu kama tulivyosikia, mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na tena Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga mradi wa kusaidia waamini wa parokia hii, kama baba paroko alivyosema, mradi wa mikate, lakini pia baadaye na vitu vingine vyote vitakavyoendana na eneo hilo na kiwanda hicho kidogo. Tunafanya shughuli hii, kabla ya kufanya shughuli hii ya kuanza kwa imani kuu, tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga mradi wa parokia kwa ajili ya kuwapatia waumini wa parokia hii mikate na makando kando yake kwa utukufu wako na kwa kanisa lako, kwa manufaa ya jamii yote. Mradi huu uendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba upende kubariki eneo hili la kujenga mradi wa parokia, ili upate baraka yako tangu hapo mwanzoni kabisa, na maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa watoto wako wa parokia hii na makando kando yake wapate maendeleo, waweze kufanya maendeleo zaidi ya kiroho na ya kichungaji, kielimu na kijamii. Pia tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wote wanaoshirikiana nasi kwa hali na mali, wa nje na ndani, katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Naomba ile kamati ya usimamizi Moja wapo tu hawa anaongoza kuna mwalimu ndio coordinator. wewe unaenda tembea utaonyesha eneo kando letu. Nenda